وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِي وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى أَشْرَفِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ حَبِيبِنَا وَنَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَبَعْدُ وَتُكُفُّكُمْ وَالسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ Furaha yangu hakika ya mripavu wa mhukamba nuone siyangu mara yangina nimone na anyu wa wananyangu. Furaha yangu kesina tafsiri. Ma ivoni juwao mba tilawa harma insi yangu hai minru ya wanyawe, ya wanyawe. Na leo alhamdulillahi tirejea hai minru yangu wavoka wastafsiri ntoshira nive furaha. Na yede imana ndenga makalmangu na muhimidi yede maizi mungu. Vweliyo mba anmizei baande iliyo mba tika tilala manga. Na wai kawasi ntongo ya mshini. Nusu muhimidi ya mana waida asta kahimidiwe. Na waida venza msafara na ufanya ndrage. Mana ya tujwe kahali yanji. Baanda wago nishukurie. Shukuriye wantu wafanya jitihadi wahanda deo rais wa idawla na isirikali ya. Mana wadu wapara iforswa ya wawo humveli haa nazungu el jihiro. Maizungu atakabalezi juhudi zao wawo nsuwa shukuriye nsumu shukuriye wa rais wa idawla na isirikali ya. Mbuze ni wafereshe mana wajuhudi zozu wafanyu walazo kazifuzu. Bez juhudizo mwezi mga sikubali dema na chami mpa muno na uleo na regia wa. Tisida la haruma shukura zangu kula mtu ilio mba afanya jitihadi ya msafara wangu ndo chaljihiro na mregio wangu haruma ya haruma nsi. Nsi shukuri ya wakomoro nsi pia nyangu walio ndani na walio mwenze. Hazi duwa zao, mana timaruha na paramba wanadamu wasimia duwa haruma dunia kami. Nisiwa shukuri. Nisishukuri ya matabibi watu. Juhudi ili mbalu wasifanya. Na wawo ili mbalu wa nrenga haruma jukumlao tatiani na mrejani. Tani matabibu wa insi ya Nairobi wa ilipitali. Irongolomba lopitali ya Nairobi. Nsishukuri ya wajao wananya wai. Sauti mbili iliomba vahanonaka harma nsinzu mdibovu zona kanazo wawu. Na kukie sauti zio za hii mstome ya yasini. Ata evo na baafi wati paramba wananya wai. Liwanjia hoho iliomba kavanjia mtu ila doktor. Wahima wanisome ya yasini. Suwa shukuri ya mana tikia makalima yao wakati na kasinzi. Nsishukuri ya hamwiso wao ilio mbalu wapara ibahati ya uja leo waje wanilaiki aeropor. Na wao wakavenza waje be kawa para waja ha tafauti ya leira ya tu waswini. Sishukuri ya wakomoro wansipia. Na hamwiso mie duwa mba maizu mgaru jale insha Allah. Hamjale imamu Azali Hoffman. Kenasuya nje mavamoja na mara ya wakomoro. Pwe na mara maizu mgaru pwe na mara vyani ya tambisho dunia. Ajale nazi nazi fikra za unyo jusa insi yatu zende mbeli hali ya ukamba sukuri ke na majumba ya jihiro haruma insi yatu ya fana uzaidi ya yayo ilio mbadere ndao maize mungari jandi pare haruma insi yatu majumba ya jihiro ya tutonge sota wanyo maize waja uwaje waja tajiro hatu insha Allah. Hamwiso nsirange furswa ime haivu ilio mba maizunga nbeba hatini ya baande ya msafara wa siku nyingi mbataka haruma dunia lini.
tianan be batini nrege nrenge forso in temsoma kula mtu iliomba hal kalima langu au shtendwa ti mdhuru au tumto ambisha na haivo iliomba rahar mamuji rahar mau mwezi wa msoma nisirenge furswa doyoyo nisuwa mhiwaja ukula mtu iliomba kanifanya wajwa mpongo mtu ambisha mana hakika ilazimu riswa mhiana yode tutonge saorienshi hawema de hama kalma yayo de nimshukuria na wanyumaja mzimke sababu wa Komori mkemazaidi wa Komori wa yelewe mbalewe tiregea harma isi na mitiregea alhamdulillahi hai mindu yangu na hazi ya akili zangu inshallah kabasi mtongi ya lati ya suku na maru hati jisua mba inumero ya handa ya telefoni ya mutini tito o doktora na mbemba sebo wago kabasi mtongo ya lati ya donku munga torijanli ya khairi inshallah kena unono na suiha ronane rvenzana rinashi ya mahabba harma isini rijuwe zinaema maizu mgarvazo nede amani na usalama alizu hudumu liha makalma ya ayo denungu shile mahabba Mwenyezi na tukuzwe sisi kwa hifadhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.